Hujambo tena ndugu mtazamaji na msikilizaji wa New Africa TV pale popote ulipo. Kwa wale ambao mnatufuata mkiwa barani Afrika tunasema ni karibu sana. Wale ambao mnatufuata mkiwa Asia, Marekani, wale ambao mnatufuata mkiwa Ulaya, Canada, Australia, hata na sehemu zingine tofauti, tunasema ni karibu tena kwa taarifa habari zetu za siku ya leo. Leo ni Jumanne tarehe 25 mwezi Agosti ama mwezi wa 8 mwaka 2026. Pale ambapo tunakwenda kurudi kwa update zetu za asubuhi ya leo, tukiangazia yanayojiri kwa sasa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hata na nchi ya Kongo yote kwa ujumla. Pale ambapo kunaendelea operesheni kubwa sana kati ya kundi la waasi wa M23 na wale wote ambao wanaendelea kupigana kwa upande wa serikali ya Kongo. Na hilo ni jeshi la Kongo ambalo limejulikana kwa jina la FARDC, likiendelea kuungwa mkono na makundi tofauti ya wazalendo pamoja na kikosi wanajeshi wengi waliotoka nchini Burundi ili kuambatana na jeshi la nchi hiyo kupigana na kundi hili la waasi wa M23. Kundi ambalo kwa upande mwingine limekwisha kujiunga na kundi la Twirwaneho sana ni kutoka kwenye milima mirefu na mifupi ya eneo la Fizi, Uvira na Mwenga. Na bila kuponda muda nataka moja kwa moja tuingie kwa update zetu za asubuhi ya leo, tukizianzia mbele kwenye mistari ya mapigano pale ambapo hali yaendelea kuchafuka na kuwa mbaya zaidi. Mapigano makali yaendelea kupamba moto kati ya pande zote mbili, sehemu nyingi tofauti mkoa wa Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Lakini sana operesheni kubwa zinaendelea katika eneo la Masisi, eneo la Kalehe, eneo la Uvira, eneo la Mwenga na eneo la Fizi, pale ambapo mambo yaendelea kuharibika. Na bila kuponda muda nataka moja kwa moja tuanzie habari zetu mjini Minembwe, pale ambapo hapo jana ndege mbili aina ya helicopters za MONUSCO ziliweza kudema kwenye uwanja wa ndege wa mji wa Minembwe kwenye misheni ambayo imejulikana kama Mechanisme de Verification ama Verification Mechanism. Hapo ni baada ya mkutano ambao umeanzishwa tarehe 17 hadi 11 mjini Montreux, hapo ni nchini Uswisi, pale ambapo pande zote mbili kwenye meza mazungumzo walikubaliana kuwa kuanza hapo jana tarehe 24 ni lazima waanze hatua ya kuyatia kwenye tendo ama kuyatekeleza yale ambayo waliweza kukubaliana kuanza siku nyingi zilizopita kwenye process ambazo zilikuwa zinaendelea mjini Doha, ambazo zilikuja kuelekea nchini Uswisi kwenye mji ambao umejulikana kama Montreal ama Montreux kwa Kifaransa. Baada hapo ndio mtazamaji wa msikilizaji, hapo jana asubuhi na mapema ndege ya kwanza iliweza kuondoka kutoka mjini Goma na kudema kwenye uwanja wa ndege wa Minembwe, ndege ambayo ilikuwa inabeba vifaa vya kijeshi vya MONUSCO. Baada hapo ndege nyingine ya pili iliweza kufuata baada ya dakika 30 ambayo ilikuwa inajaa wanajeshi wengi sana. Baada ya wanajeshi hao kuwasili mjini Minembwe, waliweza kuita kikao cha viongozi mbalimbali ambao wanapatikana kwenye eneo hili la Minembwe ama Territoire de Haut Plateau de Minembwe. Kwenye ofisi za eneo hili waliweza kuita viongozi ambao wanafanya kwenye ofisi hiyo pamoja na mashefa ama viongozi wengine mbalimbali wa kiraia ambao wanapatikana mjini Minembwe. Na waliweza kufanya kikao cha muda ambao sio mfupi na hatujajua ni vitu gani waliweza kuzungumza, lakini kile ambacho kimetangazwa ni kuwa MONUSCO imekuja kwa njia ya kutekeleza ile maneno ambayo yote walikuwa wamekubaliana ya cessez-le-feu ama usitishwaji mapigano, kufanya uchunguzi wa wale ambao wanakiuka ama wanaviole jambo hilo ambalo limekubalianwa kwa pande zote mbili. Lakini ndugu mtazamaji na msikilizaji, moja wapo mwa raia ambao wanapatikana mjini Minembwe amesikika kwenye vyanzo tofauti akisema kuwa hatujui ni nini imeleta wa MONUSCO kuja mjini Minembwe wakati ambapo alikuwa unahitajika ili kuleta usalama na kurejesha tumaini miongoni mwa raia hawakupatikana. Lakini wakati ambapo vita kwa sasa imeenda mbali kulingana na yeye, wamekuja kufanya kitu gani?
na wanadai kuwa wakati ambapo amefika mjini Minembwe siku 2-3 zilizopita, ndipo mashambulizi makali yaliweza kuripotiwa sehemu nyingi tofauti aux alentours de la ville de Minembwe. Sasa wanasema hakuna kitu kingine wanaleta isipokuwa tu kuleta vita peke yake. Ni kana kwamba raia wamechanganyikiwa, hajui misheni ya verification inamaanisha nini ama ina lengo gani haswa kwa upande wa MONUSCO. Na watu wengine bado hawajajua verification hiyo ambayo wanaifanya wataifanyia mjini Minembwe ama wataenda kati ya M23 tukirwaneho na jeshi la Kongo pale ambapo walipo kwa sasa. Itabidi sasa kama ni hivyo waelekee Kabanja na Kitumba, hapo ni axe Rugezi. Axe nyingine waelekee mlima na huko point zero wasimame katikati, alafu akuje kuelekea sasa Kipupu na huko Kabara, sijui ni Kabara ama ni wapi, pale ambapo kunapatikana sasa wapiganaji kwa pande zote mbili, ndipo aweze kujua hawa ndio waliweza kushambulia ama sio hawa. La si hivyo hakuna kazi yoyote ambayo MONUSCO inaonekana kuwa itaifanya. Kila mara vita vikiripotiwa, jeshi la Kongo husema kuwa wameshambuliwa na M23, na M23 pia inadai kuwa wameshambuliwa na jeshi la Kongo pamoja na Cezalie ama wale ambao wanapigana kwa upande wake. Tunapoendelea na habari zetu, ndugu mtazamaji na msikilizaji, nataka tuelekee kwenye mistari ya mapigano, tutizame jinsi hali ilishinda siku ya jana yote kuanza asubuhi hadi jioni, na jinsi mambo ilivyo kwa sasa siku ya leo asubuhi na mapema. Hapo ni baada ya mapigano makali sana ambayo yameripotiwa siku 3 zilizopita aux alentours de la ville d'Uvira ama pembezoni mwa mji wa Uvira, pale ambapo jeshi la Kongo pamoja na wazalendo waliweza kukabiliana vikali sana na kundi hili la Twirwaneho pamoja na M23, lakini kwa bahati mbaya jeshi la Kongo liliweza kupoteza sehemu za muhimu sana ambazo ndizo zilikuwa kinga la mji wa Uvira. Bila sehemu hizo mji wa Uvira ni kama umebaki wazi bila usalama wowote. Sababu wale ambao wanajua sehemu hizo wametuambia kuwa baada ya Rubarati kukamatwa Ruhuha na Marimba, inamaanisha kuwa pale ambapo jeshi la M23 walipo kwa sasa ni kilomita kati ya 15 na mji wa Uvira. Inasemekana kuwa yule ambaye amesimama Marimba kuna uwezo wa kutizama kila kitu. Ana uwezo wa kutizama na macho yake mji wa Uvira wote. Sasa kwa wale ambao wanatembea na mguu, inasemekana kuwa ikiwa ni mtu ambaye anatembea haraka haraka ni muda wa masaa 2-3 umetoka hapo na umeshafika katikati mwa mji wa Uvira. Ikiwa ni kwa mapigano kabisa wakipigana, inaweza chukua kati ya masaa 4 na masaa 5 wameshaingia mjini Uvira. Na baada ya jeshi la Kongo pamoja na wazalendo kufanya repli strategique ama tuseme tu baada ya kukimbia operesheni hizo, wengi wao waliweza kujielekeza mjini Uvira na wengine waliweza kuelekea kwenye mlima ambao umejulikana kama Mnanira, na wengine bado wanapatikana karibu hapo na vijiji hivyo, lakini bado mambo yaendelea kuchafuka na kuwa mbaya zaidi. Jeshi la Kongo ambao walikuwa mjini Uvira wanasema kuwa hawataki kuona mzalendo yoyote katikati mwa mji wa Uvira. Wanataka wote wapande kwenye milima hiyo ili kwenda kufanya defense kubwa sana, niposa kundi hilo wapiganaji wa M23 lisikuja kukamata tena mji wa Uvira. Lakini wengi wao wanasema hapana, huko ni kubaya kuelekea, ni kifo kabisa. Wengine wanadai kuwa hawataelekea tena hapo sababu wanajua operesheni ambazo zinaendelea huko ni operesheni aina gani. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, hapo jana hakuna mapigano yoyote ambayo yameripotiwa kati ya pande zote mbili. Mapigano hayo makali yamefanyika Jumapili ama Sunday, ndipo waliweza kuleta mashambulizi hayo makali ambayo alikuja kusababisha kundi hili la wapiganaji wa M23 kusonga mbele na kukamata sehemu hizo zote ambazo ndio sasa ilikuwa ni sheni ambayo inauzunguka mji wa Uvira. Kwa sasa ni kama hakuna tumaini kubwa sana kwa mji wa Uvira kuwa hauwezi kuingia mikononi mwa kundi hili saa yoyote.
Na kulingana na matangazo ambayo ametolewa na M23 pamoja na Twirwaneho, wamesema iwapo tu watajaribu kushambulia, wao tu wanasonga mbele wakiendelea kupata mashambulizi pale ambapo yanatoka. Raia wengi wa Kikongomani wanaendelea kujiswali maswali mengi ya kwamba mbona kila operesheni ambazo zinafanyika jeshi la Kongo na wazalendo wanarudi nyuma, kila operesheni wanarudi nyuma, wanashambulia, wanapigwa, wanapoteza zile sehemu ambazo zilikuwa mikononi mwao. Sasa watu wengi wanajiswali maswali hiyo na hakuna majibu ambayo imekwisha kupatikana kwa sasa. Wazalendo ni wengi hapo, FRDC ni wengi hapo, wanajeshi wa Burundi ni wengi hapo, lakini kila operesheni kulingana na ndugu ambaye ameaga dunia wa yule ambaye alikuwa ni porte-parole wa kundi hili la M23 Willy Ngoma, alikuwa kidai akisema kuwa sans combat sans victoire. Na wakongomani wengi wanaendelea kusema, je, hii ni operesheni gani? Ama wanajeshi wa Kongo ni jeshi aina gani? Kwanza mjini Bunagana, mashambulizi ya kwanza ambayo yamefanyika Bunagana, walitoka Bunagana wakisema ni repli strategique, Ruchuru yote ikakamatwa, repli strategique Masisi almost yote, repli strategique Nyiragongo yote ikakamatwa, repli strategique ndio hiyo Kalehe sasa wameandama wakiingia mkoa wa Kivu Kusini. Repli strategique ameingia Lubero, repli strategique wanaendelea kusonga hadi pahali ambapo walipo kwa sasa. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, sasa swali hilo sijui kama kulingana na maoni yako unaona kuwa vita hivi wazalendo na jeshi la Kongo wako na uwezo wa kushinda kijeshi, ama ni lazima watafute njia ya mazungumzo. Iwapo walijaribu wakashindwa kukamata tu mji mdogo ambapo kulikuwa na vijana wa civilian, wale ambao wameanza kupigana tu kwa hizi vita, ambao wamejulikana kwa jina la Twirwaneho. Vijana hawa inamaanisha kuwa defendons-nous, tujipiganie, ndio maana jina hilo. Tujipiganie ni wakati ambapo alikuwa ameshambuliwa sana na makundi tofauti ya Kimai Mai pamoja na Red Tabara. Na wakati huo jeshi la FRDC ambalo lilikuwa na jukumu la kulinda usalama wao halikufanya chochote. Ngombe zao zote zikaporwa, manyumba yote yakachomwa, mingini yao yote, vijiji vyote, wote wakahama sehemu zote, wakabaki tu sehemu mbili peke yake. Hiyo ni sehemu ambayo imejulikana kama Mikenge na sehemu ambayo imejulikana kama Minembwe Centre. Wanyamlenge wote walikuwa wamejikusanya na kuelekea sehemu hizo mbili peke yake. Ndio kisa na maana kabila hili limekuwa na hasira nyingi sana dhidi ya serikali ya Kongo, likidai kuwa ilikuwa ni muda wa miaka zaidi ya 5-6. Na sema ilikuwa miaka 7. Pale ambapo waliendelea kuvamiwa kabisa na wapiganaji kutoka makundi haya Kimai Mai ambao walikuwa wanaongozwa na wale ambao wanajiita majenerali wengi sana, ikiwemo huyu mkubwa wa wengine wote ambao amejulikana kama William Amuri ya Kutumba. Walileta mashambulizi hayo makali sana kwa muda wa miaka 7 bila serikali ya Kinshasa kuamua chochote ili aweze kudefendre na kupigania raia wake. Sasa baada ya hapo ilibidi vijana wachukue silaha, waseme tunafaa kujidefendre wenyewe, tunafaa kujipigania wenyewe, ndiposa tuone kama tutakuja kusurvive ama tutakuja kupata nafuu, tusiuliwe kama wanyama. Hapo ndipo jina la Twirwaneho limetoka, yani namaanisha let's defend ourselves, acha tujipiganie wenyewe, sababu yule ambaye alikuwa na right ama na haki ya kutulinda na kutupigania hakufanya kazi hiyo. Sasa wakaanzia hapo. Ilipofika 1.5 iliyopita nafikiria, ndipo waliweza kuamua wakasema kama hii serikali haitaki kutupigania na kutulindia usalama, acha basi tupigane na jeshi hili la FRDC ambalo liko hapa na halifanyi chochote.
wakaweza kuamua sasa kujiunga na kundi hili la wapiganaji wa M23. Kumbuka kuwa operesheni ama vita mkoa wa Kivu Kusini iliweza kuanza mwaka 2017. Lakini vita vya M23 viliweza kuanza mwaka 2021 mwezi Oktoba nafikiria, ikielekea mwishoni mwa mwaka. Yaani vita hivi vilianza baada ya miaka minne, ikiwa Minembwe kunaendelea vita vikubwa sana ambavyo viliweza kusababisha vijiji vyote vya Wanyamulenge kuchomeka na ukimbizi wa raia wengi sana. Wengi wao waliweza kuelekea nchini Burundi, wengine walikimbilia nchini Rwanda, Uganda, wengine Kenya, na wengine wakaenda mjini Minembwe na mjini Mikenge. Sasa kwa hasira kubwa sana raia wamesema kuwa hakuna serikali tuko nayo, hakuna jeshi tuko nalo, ubaguzi umekuwa mwingi sana. Vijana wa Kibembe, Kinyindu, Kifuliru wanasema kuwa hawa ni Wanyarwanda, wanafaa kwenda nchini Rwanda. Mambo ya ubaguzi na chuki wa kiukabila vikaongezeka sana. Baada ya kuongezeka sana, ilibidi vijana hawa waseme kuwa ni lazima tutafute nguvu pale popote tunaweza zipata, ndiposa tuweze kupigana na wapiganaji hawa. Ndipo waliweza kujiunga na kundi hilo la wapiganaji wa M23, wakasema ni lazima tupiganie sisi wote haki ya kuishi nchini Kongo kama Wakongomani. Hata kama wengi wa Wakongomani wanaendelea kusema kuwa sisi sio Wakongomani, lakini kupitia nguvu zetu watakubali kuwa sisi ni Wakongomani. Sasa ndugu mtazamaji na msikilizaji, hii ndiyo vita inaendelea kwa sasa. Sasa hivi tunazungumuza bado kwa siasa, jina la Wanyamulenge, nationalite ya Wanyamulenge ama identity yao inaendelea kuwa changamoto kubwa sana. Hapo ni baada ya hotuba kubwa ambazo zinaendelea kutangazwa na mojawapo mwa viongozi wakuu katika serikali ya Kongo na katika upinzani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakidai kuwa Banyamulenge sio Wakongomani. Wengine wanasema kuwa tribi ama kabila la Kinyamulenge halipo nchini Kongo. Mojawapo ni maneno ambayo yametangazwa na Martin Fayulu hivi karibuni akiwa nchini Ubelgiji, nafikiria kama sio Canada. Alisema kuwa hakuna kabila la Wanyamulenge nchini Kongo, na ile nationalite ama ile identity wako nayo ni ile tu wamepewa na serikali ya Kongo ambayo hata hawakukuwa wanastahili, jambo ambalo watu wengi wanaendelea kulikanusha na kulipiga marufuku, wakidai kuwa mambo hayo hayafai nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivyo ndivyo mambo ilivyo, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yako, chaneli yetu sisi wote, ambayo iko hapa kutuletea habari za kweli tena za kuaminika kuhusu yale yote ambayo yanaendelea kwa sasa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jambo ambalo laendelea kuleta wasiwasi sana na oga mwingi kuwa vita hivi havitakuwa rahisi, sababu ni vita ambavyo vinachochewa na ukabila mwingi sana kati ya pande zote mbili. Mambo yaendelea kuwa mabaya, ndugu mtazamaji na msikilizaji. Nataka moja kwa moja nikomee habari zangu hapa, ndipo sasa hivi masaa za mchana tunakuja kuelekea kwenye uwanja wa mapigano, tutizame jinsi hali ilivyo kwa sasa asubuhi na mapema siku ya leo kati ya pande zote mbili, sehemu zote ambazo